Beewonders Investment of Nature inakukaribisha tena kwenye channel yetu ya YouTube na mitandao mingine ya kijamii. Kama mnavyoona, leo tunaangazia uzalishaji wa malkia. Zoezi hili limeanza kwenye manzuki yetu kufanya tafiti za namna ya uzalishaji wa malkia. Hii ni kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali ambazo wadau wamekuwa wakikutana nazo, hasa kwenye ukaaji wa makundi au upatikanaji wa makundi kwenye manzuki zao. Hivyo tumeanza kwenye manzuki zetu, tunaendelea na tafiti, na kwa kadri siku zinavyoendelea tutaendelea kuwajuza, na ili litawafikia watu wote Tanzania nzima. Karibuni sana wadau wetu, tupo kwa ajili yenu.